Karibu sana 10 over 10. Mambo vipi? Mambo vipi? Poa sana. Uko poa? Biamba. Nedy Music. Eh? Who is Nedy Music? Na umetoka TZ, umetoka huko mabongo, bongo flavor, mabling bling. Yeah. Ako sawa ladies? Yeah. Eh? Ako poa? Eh, kuna venye amechanganya ama mrembo. Eh, unawacheki. Wengi wanamcheki hivyo unasikia kupanda stage. Eh, nawaona. Nawaona. Labda ueleze tu majina kamili kwanza. Kwa jina kamili ambayo unaondokea maeneo ya Tanzania. Oh yeah, Nedy Music, fine boy from Tanzania, Mpemba moja tu. By the way, award winner Afrima 2018, African fans favorite. Yo. Yeah, all the way from Tanzania. Karibu sana TZ. Nadio ulianza kama dancer, sio? Yeah, nilianza kama dancer. Ulikuwa unafanya ma dance moves aina gani? Zote. Chris Brown hivi. Oh, ama Kanda Bongo man. Ndio copy kabisa Chris Brown. Ndio copy Chris Brown. Yeah. Eh, yenye unakongo unamcheki mazee unasema huyu. I wanna be like this guy or yenye alikuwa na ku inspire ukifanya dancing. Mimi naamini katika maisha ya kila siku hutakiwi kufikiria unataka kuwa nani au kama nani. Fikiria kwamba maybe uwe zaidi ya mtu fulani ama uwe tofauti kabisa na mtu. So mimi naangalia ananiinspire sana lakini naamini kupitia yeye najifunza vitu vingi na kuviendeleza kwa namna yangu nyingine. Ukiendelea. Yeah. Na ulianza ku dance lini? Nakumbuka tangu 2008. 2008. That's 11 years ago. Yeah. Ulikuwa tu dancer, ilikuwa sawa kitu ulizaliwa nayo. Ama ni kitu tu ilikuja. Ni talanta ambayo Mungu alinibariki. Ulibarikiwa nayo? Yeah. Safi sana. Freshi kakake lafu baada ya kudance yani ukaona labda ilipi ama ilikuwa vipi mpaka ukaingilia mambo ya talent search huko hapo Tanzania na ukaweza kuwa mshirika katika mojawapo ya kinyang'anyiro cha kama Big Brother Africa hivi lakini upande wa Tanzania, ikaweje safari hiyo? Safari yangu haikuwa kwanza kujijua kama mimi nitakuwa msanii, by the way, na haikuwa kwamba eti dancer ilipi that's why nikaingia kwenye kuimba, no. Ila alitokea mtu ambaye aliona talanta yangu nilipokuwa studio nikitengeneza mega mix kwa ajili ya kudance. I think dancers wanaelewa mega mix. Ni ile inakata wimbo huu na badilika unakuwa huu kwa ajili ya kufanya shows. So nilikuwa napata nafasi ya kusikiliza baadhi ya kazi za wasanii wengi. Unakuta zile wimbo zinakaa kichwani. Kwa hiyo nikikaa mwenyewe naziimba na hazijatoka. Siku moja ikanikuta nimepata feeling tu nikaimba mbele ya yule producer na hatimaye akaniambia una kitu ndani yako. Kama hutaweza kuandika nitakuandikia uanze nayo, naamini uko mbele utaweza kufika. Na hatimaye ndo mtu pekee ambaye alinifanya Nedy kuwa hapa leo. Safi sana. Natalia ana bonge la swali. Lakini kabla ya kuuliza, manake ndio binti kwenye kikao hichi. Okay, angalie. Ukapata kuwa nyimbo zako tukizitazama zina mapenzi ndani yake. Oh yeah. Inamaanisha nini? Wewe mwenyewe unapenda mabinti ama ni utunzi tu? Kitu pekee ambacho nitaweza kuambia, wadada wote walokuwa humu kwanza jua ni wazuri, na wanaume wote walokuwa humu, yani ataibisha na abishe, tunatafuta hela, tunaumia kichwa asubuhi, mchana, usiku, kutafuta kila kitu ni kwa ajili ya wanawake. So mimi ni mtu pekee ambaye naangalia. Tunafanya nini kwa ajili ya wanawake? Tunatafuta, tunahangaika. Yani piga huwa sema wewe utaenda sehemu yoyote, lakini wanawake ndo watu pekee ambao tunawatafuta. Hustling. Yani ataibisha na abishe. Lakini ukweli uko hivyo. Aya, sasa najua ulikuwa kwenye talent search, ya? Hapo ndio ulikuwa discovered kwenye talent search. Hapana. Sikuwahi kuwa. Yeah. Talent Search Academy. Ya niliwahi kusoma THT Tanzania House of Talent. Yes. Ya, alafu kwa signed na Omidimpos under PKP. Yeah. Pose kwa pose, yeah. So vile ulikosha fika hapo hivyo, ukona, hii mziki ni kitu poa, acha niache dancing, niendele kwa na mziki, hapa ndio kuna pesa, kuna nini, hapa ndio napata hela, kuliendaje? Mimi niliamini kupitia talanta ambazo Mungu amenibariki, kwa sababu ukiangalia kama ni mimi na dance pamoja na kuimba, so mimi ni full package ya mtu ambaye anaweza kuperform. Full nini? Umesikia? Full package. Yeah. So wewe guza wewe ni full package. Mimi labda half package. Manake sura imekataa lakini roho safi. Yeah, so dance niliamini kwamba itakuwa ni moja ya kitu ambacho kinahusiana na music, na ukiangalia ni kweli ukinita kwenye show, ukinita kwenye chochote sitaweza kuperform hivi. So umeziunganisha. So nimeziunganisha kutengeneza kitu ambacho huenda huyu akasema mimi napenda wasanii wawili, lakini huyu nampenda anaimba, huyu nampenda anaimba na kucheza. Kabla ucheze hii ngoma yako mpya,
artist mgani Kenya unamwamini sana? Calligraph Jones. Baba yao. Baba yao. Unamtambua sana. Yeah. Lakini wako wengi by the way. Kuna akina wili poze, ya wanafanya poa sana. Yeah. Ukiangalia wakubwa au kina South Soul nyanshiski, ya wanafanya poa sana kiukweli. Safi sana. Aya, your new song inaitwaje? Kinoma Noma featuring Jukes. Na what is it about? Kama nilivyokisema mwanzo, kwamba kila mwanamke ni mzuri. Sasa mwanamke yote anatakiwa ajijue yeye ni mzuri kinoma noma. Safi sana. Safi.